Habari za leo waandishi wa habari, na washukuru sana kwa kuitikia wito wa kufika hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa madini Tanzania. Jina langu naitwa Thomas Munisi, ni makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania. Ndugu zangu, nimewaita hapa kuzungumza mambo machache kwa ajili ya mustakabali wa uchumi wa taifa letu. Jambo la kwanza kabisa, kama mnavyojua, sheria za madini za mwaka 2010 zilizofanywa marekebisho mwaka 2017, 18 na 19 pamoja na kanuni zake na kanuni za masoko ambazo zimeelekeza kwamba biashara zote za madini zifanyike ndani ya masoko ambayo yataainishwa na serikali. Na sisi kama wafanyabiashara wa madini Tanzania pamoja na wachimbaji tuliitikia wito huu wa Mheshimiwa Rais pamoja na utekelezaji wa sheria na kanuni, kwa maana ya kufanya kazi katika masoko yaliyoainishwa na serikali. Na nyewe wenyewe mmejionea, na kama hamjaona mmesikia kwenye taarifa mbalimbali kwamba sasa hivi Tanzania tuna masoko karibia 20 kwa mikoa tofauti, na hapa tunaongelea katika mkoa wa Arusha ambao ndio makao makuu ya chama chetu cha Tamida. Kwa maana hiyo sasa, baada ya serikali kutoa miongozo hiyo na sheria hizo, wafanyabiashara tumeitikia wito, na sasa hivi tunafanya biashara kwenye masoko yaliyotengwa na serikali. Lakini kwa wakati huu ambao tumepata jaribu kubwa la janga la corona ambalo limegharimu dunia nzima na sio Tanzania peke yake, kwa hiyo na sisi kama wadau wa madini, kwa maana wafanyabiashara, tumepata changamoto kubwa katika biashara, kwa maana ya kwamba biashara ya madini ni biashara ambayo kwa asilimia kubwa inategemea soko la nje, kwa maana masoko ya Marekani, Jerumani, Japani, China, India, Italia na sehemu zingine mbalimbali. Kwa maana hiyo baada ya nchi za magharibi kufunga mipaka ya kibiashara, kwa upande mwingine hata sisi pia tumeathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo wafanyabiashara wote wa madini sasa hivi tumebaki tu kusikiliza kwamba ni lini ambapo mipaka itafunguliwa ili tuweze kuendelea na biashara ya kuexport madini yetu. Kwa maana hiyo sasa mnaweza kusema tu kwa lugha nyepesi kwamba biashara imesimama kwa asilimia fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaita hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la mdororo wa biashara ya madini, na tuna changamoto katika masoko yetu ya kufanyia biashara. Kwa mfano kama hapa Arusha tuna hili jengo la PSSF ambalo ndilo tulio elekezwa na serikali tufanyie biashara hapa, na kama mlivyopita katika jengo hili kuanzia floor ya chini mpaka juu, 99% ya wapangaji ni wafanyabiashara wa madini. Na kwa hiyo kimsingi kuna upande wa PSCF, lakini pia upande wa pili mmeona kuna eneo la AICC. Na kiujumla ni kwamba kwa hiki kipindi ambacho biashara imesimama mpaka sasa hivi, kama chama cha wafanyabiashara wa madini tumefanya jitihada mbalimbali za kuwasiliana na wamiliki wa jengo, kwa maana PSSF tuliwaandikia barua Januari ili tukae mezani tuzungumzie changamoto ambazo ziko kwenye soko hili, kwenye jengo hili, kwa maana soko letu. Lakini mwezi wa 3 pia tulipata nafasi ya kwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu Dodoma, na tunashukuru kwamba alitupokea na alitupa ushirikiano mzuri, na tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na upangaji wetu wa nyumba hii. Na pamoja na kutupokea vizuri, lakini alituahidi kwamba yale yote tuliyozungumza atayapeleka kwa wataalamu wa biashara na wale wa jengo ili waweze kuangalia ni yapi ambao wataweza kuyafanyia kazi. Lakini cha kusikitisha sana mpaka leo, kuanzia Januari na Machi tunaenda kwenye mwezi wa 6 sasa hivi, bado hatujapata mrejesho wowote, na wafanyabiashara wanalalamika sana kuhusiana na kodi, hasa kwa kipindi hiki ambacho biashara imesimama. Wanalalamika, kila mmoja analalamika kwa namna yake. Kwa hiyo, kwa sababu mimi wamenipa mamlaka kama kiongozi wao, wamenichagua kama msemaji, kama kiongozi pia ni msemaji katika chama hiki, kwamba niwe sauti ya wao. Kwa hiyo tunaomba sana wenye mamlaka na hili jengo, kwa maana mkurugenzi mkuu pamoja na wataalamu wake, tunaomba ili jambo liangaliwe kwa haraka zaidi, kwa sababu watu wanaumia sana, wafanyabiashara wanaumia, kwa maana kwamba biashara zimesimama, hakuna mauzo yote yanayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba yale maombi tuliyopeleka kwao yajibiwe kwa wakati, kwa maana kwamba yaende sambamba pamoja na upunguzaji wa kodi katika jengo hili. Kwa maana wakikaa kimya, ina maana wafanyabiashara wanaendelea kuvunjika moyo, wanaendelea kukata tamaa, na mwisho wa siku watashindwa kulipa kodi, alafu itakuja kuleta mgogoro ambao sio wa lazima. Na ninaamini kabisa kwamba mkurugenzi wa PSCF pamoja na watendaji wote ni wazalendo wenzetu, ni Watanzania wenzetu, ni wasomi wazuri, wameaminiwa na nchi, na wanajua jambo linaloendelea katika nchi yetu, na wanajua kabisa nini maana ya biashara ya madini. Kwa hiyo nataka niamini kwamba swala letu litafanywa kazi kwa wakati muafaka, au kwa muda ambao unaweza kwenda na spidi ambayo iliyopo, kwa sababu kama nilivyozungumza hapo awali kwamba biashara imesimama kabisa, na kuliko tuje tuingie katika mgogoro ambao sio wa lazima, ni afadhali tupate majibu ya haraka kwamba kama haiwezekani, basi tuchukue jukumu lingine la kuiomba Wizara ya Madini, kumwomba Mheshimiwa Waziri Doto pamoja na timu nzima, Tume ya Madini, ili waweze kuangalia namna ya kuweza kutafuta jengo lingine ambalo tunaweza kwenda kufanyia hapo biashara kwa bei ambayo inaweza kuwa rafiki kwa kipindi hiki ambacho tuko katika mdororo wa kibiashara kwa upande wa biashara ya madini, lakini katika hili janga la corona ambalo tumeshindwa kabisa kufanya biashara sehemu nyingine yote mpaka tusubiri masoko ya nje yafunguliwe. Na tunachokiona tena hapa ni kwamba kimsingi kabisa upande wa biashara ya madini pamoja na uchimbaji, kama mnavyoelewa ni kwamba na nafikiri mnasikiliza sehemu mbalimbali, mahoteli yamepunguza wafanyakazi, mashambani tumeona huko na sehemu zingine, lakini katika sekta hii ya madini, nichukue nafasi hii sana kuwapongeza hata wachimbaji wa madini Tanzania. Hatujasikia mgodi wote ambao umefungwa kwa sababu ya mdororo wa kibiashara, wala hatujasikia wafanyakazi wamepunguzwa kwa sababu ya mdororo au hili janga la corona. Maana kama unavyojua ni kwamba madini yanaanzia chini ardhini, wanaanzia ardhini kuchimba, yakija huku juu yanakuja kwenye ofisi zetu, tunafanya biashara na wachimbaji, baadaye tunaya process kwenye viwanda ambavyo hata Mheshimiwa Rais alisisitiza kwamba lazima tuwe na viwanda vya kuprocess madini yetu hapa, tuyaongezee thamani ili nchi ipate faida na Watanzania wapate faida, lakini pia tuuze bei ambayo ni bei stahiki. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba katika sekta ya madini wachimbaji hawajasimamisha uzalishaji, wanaendelea kuzalisha, na kati ya watu ambao wana imani sana ni wachimbaji wa madini, wanaamini kabisa kwamba hili janga litaisha, ndio maana bado wanaendelea kuzalisha, ndio maana bado hakuna mgodi wote umesimama kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia wachimbaji moyo kwamba tuendelee kuchapa kazi, lakini pia kwa upande wa biashara na sisi bado umeona kuna baadhi ya maofisi wapo wanademadema wanaendelea kukolekti madini, kukusanya. Maana yake ni kwamba tunaendelea kuwatia moyo wachimbaji wa madini na wao waendelee kufanya kazi, hata kama ni kwa udhaifu, lakini kidogo kwa vile wanatuona na sisi tupo na maofisi yamefunguliwa, wanaendelea kuwa na imani ya kuendelea kufanya kazi wakiamini kama si leo kesho au kesho kutwa biashara itafunguka, tutaendelea kufanya biashara. Kwa maana hiyo ni kwamba wamefanya hivyo kwa sababu sekta ya madini imebeba watu wengi sana, imebeba kundi la watu wengi hasa vijana. Na kwa tafsiri nyingine naweza kusema hasa wanyonge wa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli wamebewa katika hii sekta ya madini. Kwa hiyo na sisi kama wafanyabiashara ambao ni kiungo muhimu sana kwenye hii sekta ya madini, tunajaribu kuendelea kuwatia moyo wachimbaji. Tunaendelea kuwatia moyo kwamba hili janga litapita, tuendelee kuchapa kazi. Na mimi nitumie fursa hii pia kuhamasisha wafanyabiashara wote wa madini Tanzania kwamba tuendelee kuchapa kazi. Fungua mlango. Jeunge mgonga mtoto. Hii ni double star. Double star. Ni tairi bora na imara, inapatikana kwa binsurumu, inadumu miaka buku.